wanasemanga there is no peace for the wicked, na mimi nikaamba nakuja kuamini hiyo kitu guys. Yaani hakunanga amani kwa watenda dhambi kwa hii dunia. Hakuna amani kwa watenda dhambi kwa hii dunia. Eh? Mumeona hii news yenye imefanyika kitu around science ngapi? Kuna hii something imefanyika around saa 9 pale Nairobi, Gara. Side za Gara, okay? Ile side ya Gara kuna building ambayo gas imelipuka. Na ile building ni ya Malojin. Ile building ni ya washerati. Sawa? Sasa building umeweza kuripuka gas. Gas ime explode pale kwa ile building. Na kuambia guys, watu wametokea kwa madirisha. Mnaona venye hao wasichana, hao ni wasichana na mami baba zao wanatolewa kwa maroji. Hii mchana tu watu wameamuka wajenge inji, kuna kimupapa kiko mahali kinalalisha kasichana. Yaani we kasichana unaenda hapo unalaliwa nyota yako. Instead of you to be outside there, building your future, uko in lodging, ni kupapasa papasa mbabu za wenyewe. Guys, hii lodging watu wametolewa bio na hiyo inaitwa aje gas. Imelipuka huko. To you, mutaona ni kama ni accident, but to me, naona ni kama ni mipango ya Mungu. For God's sake, kila kitu iko na wakati wake. Watu mko tu usherati tu mchana. Ah, no peace for the weekend. No. Mchana guys, saa 9. You should be outside there assholing. Tujenge inji. Kwa uko hapo tu ni kustress kwa kitanda. Launching. Mubaba huyu wote. Huyu mubaba guys ametoshia kwa dirisha. Huyu karibu hata aangushe nyumba. Huyu mubaba amesukumwa hadi akatoshia kwa dirisha. Hata karibu ya mwenyewe aangushe nyumba before ile gas ifanye anything else. Na you know ni aibu sana. Mnajua wanaume kuna venye mnakoseanga na mnaonanga ni kama ni kitu yenye aiumizangi watu. If wewe ni mwanaume na umejenga familia yako, kindly wachangeni tabia zingine tabia zingine mbaya mbaya. Imagine this guy. Mimi niko someone is sitting at home alafu anaona si yule ni babu yangu anasukumiwa kwa dirisha. Very shameful. Very shameful. Imagine ni aibu guys. Imagine ni aibu. Umekaa tu kwa nyumba tu you are there and munaona tu kwa news. Babu yetu amesukumwa na hii kitambi yote karibu hata dirisha ibomolewe ndo aweze kutoshia pale. Aibu. Aibu ni aibu mbabu mkubwa kama hivyo kuenda kurukia kwa dirisha. As a man when you were working hard to build your family, kuna that person mwenye alikuwa supportive kwako ambaye ni bibi yako ama ni familia yako. Wakati umepata hizi malipo za uzeeni mnapeleka kwa lodging, why can't you enjoy your retirement benefits with your family? Sasa unapeleka retirement benefits kwa lodging. Naye Mungu ni nani? Analipua gas. Mungu analeta kisirani kidogo kidogo, gas inalipuka. Mnatoka kwa hizo malodging before hata mumalize hizo mashort zenu. Ha. Nimeshangaa na kale kasichana kametoka hapo guys ni kadogo. Mnakaona hii ni wewe screen. Aka kasichana ni kadogo sana kubeba ile kitambi mama yao. Ai! Huko nje si mko na energy. Kale kasichana ni kadogo kubeba ile kitambi. Mimi nimeona maajabu ya Musa. Mimi hata kama nyinyi mjaona maajabu, mimi nimeona. Nawaambianga tafutangeni news za Kenya kila wakati. Kwanza muende pale kwa Telegram mufollow channel yangu inajiita Trending 254. Hizi news nawaekea hapo juu ni kama nyinyi ampendi udaku. Na hii udaku inakuanga tamu sana. Hii udaku siku hizi inafanya watu our watch TV because tunawaletea news ikiwa motomboto without any filters. Atufilti news. Hii news ikienda pale Citizen TV watafunika mubaba. Hawataonyesha huyu mubaba. Hawataonyesha. Lakini mimi hapa pale kwa Telegram nawaekea hapo mubaba mnamuona akisukumwa atoshea kwa dirisha. Na ninamwambia tena ni aibu na ni aibu na ni aibu. Retirement benefits, enjoy with your family. Hii mambo ya kuchukua tusichana tudogo tumijukuu twenu mnaenda kuweka kwa malonji. Ndio inafanya Mungu akasirike na Kenya. Usherati tu ndio imejaa Kenya.
Because this mubaba should not be there doing usherati. You should be doing something meaningful ya kujenga inchi. Ama ya kujenga hata familia yako. Endelea tu kujenga hata kama ulijenga. We jenga tu. Hey! Guys, kama mkono watu wako around wanafanya kazi because ile gara place kumeza kulipuka. Iyo si place ya manyumba. Ni place ya malojini na place ya watu wanafanya kazi. So, kama uko na anybody working around there, confirm if wako poa. Eh? Confirm kama wako poa. Eh? Yani confirm tu marafiki zenu. Isikuwe tu rafiki yako ni mmoja alikuwa kwa lojini, gasi imemulipukia hapo ndani. Hey. Bana juu. Amini nimeshangaa na huyo mubaba mimi nayo. Hiyo weight yote. Mtu atokea kwa mabati kwa dirisha na hiyo weight yote. One mistake anaanguka chini tu anabomoa hiyo building mzima. Anyway, imetendeka saa hii. Eh, saa hii tu nishawaekea pale kwa Telegram when you go utaona the full video. Venye kumeenda juu siezi yaka hapa due to community guidelines, but nimewaambia ni kitu ya aibu kuona Muguka akitoka kwa dirisha anasukumwa na watu karibu watatu atoshee kwa dirisha. Na ka side chick kashamwacha. Kale hata kaizi toka side chick. Kale nikamjukuu kashamwacha, kamjukuu ama nikakitukuu kashamwacha pale kakarukaruka haraka haraka. Cheni usherati. Kenya we need serious deliverance. Even daytime usherati. Hii mambo sinafanyangwa usiku. Ha? Anyway, acha sasa naongea nini na kuna wenye wanatafuta pesa na tususutwao. Good luck. Ati mkiendelea kufanya usherati, Mungu analipua gas. Mnaaibika. Watu wamekaa nyumbani hivi wakiwatch news, wanaona baba yao ama babu yao akisukumwa atoshie kwa dirisha. Mzazi umekaa hivi ukiwatch news, unaona katoto kako keje ulisent campus kakitokea kwa dirisha na kibaba, kibabu kizee kuliko hata babu yake. Aibu. He.